ikawo mikado rinritsiwa na migugumana mbei walazidwa jamais mihambo afundi Djibril ilonjani kwa burele Djibril ilomdzatsanga kuti ndiyanika uzisa yanika ledzina ile ilonjani kwa nimdzatsa hangu Djibril njani kwa nimbaba hangu ilotsini kwa nifundi mhu ari mwentsi ya Misri tsiniki wani fundi mhu ari mwentsi ya Kenya wadu wakauni kazale Djibril Sheikh mhu ya lazeti za shiara budi ya ni kazale Djibril uzisema na kauni kazale Djibril sikariri wala sikarduka na haja na wantu ikari faliki nyezi mgu harini kaze bahati harini kane kuruaj watukufu Islamu ilini wasuilu harimwa epuwen ni merokati joka ukatrelu rabasi sikandani mjulizeni zoka inshallah partiri yake lundinga mjuwona yeri darasa zemu enamna rujoka ufanya zeran force gamjuzi wona watukufu gamju harimwe puwe ni merokati ne puwe ni merokati ikaungi wana dwese lor ya ni merokati ndai avane janji ya puwe ni merokati mwanzo nyonti pia mjiko santri babo ndo walwe dwese ya ba fundi na mwanzo mjiko santri mwishie dwese ya nrawaza mjiko santri mwishie e dwese ya haba mjiko harimwe dwese ya lor dwese ya tre lor na mjiko santri haina mrateje mwiyakensi ndo edwesiye ni merokati ya he umra neheji ne nezibatani nezakheri nezenjema nezabatani avane jambe ni merokati nga mwanzo ni julize wanru mnandrogo mzima yulo yirja mgeni njarumwe po ni merokati bayudo wale lor enda hivi nga mjulizo wanru wa hatu wajokanza wendewa umra Desembre wa veze wa hadisi wa njulize imana lazima renge place nzima je ngabo le premier ata le 12 décembre ngabo le 20 ata le 30 décembre ngabo lazima wawafikiane ili rjo fanyaze biye na biye mbujo ka fanyaze ndongo ya beza fanyaze biye ne zendongo na kabula baha ri wafikiane ndongo nzima ngumna message na kanzani bege ngeni juharumwe dwesiye nga mwanzo nrejeze nga mrejezo ni rejeze amrejezo ba nga mwanzo o wandu wa hatu wajoka ndo umra Desembre yoke tsihule baki mwezi mzima Desembre ye madui waduri wona makana madina wadoli la matsozi tas rijaha makarito karja pasha mviyo wala agency sharito jaha makarito wadunga mba ukwa tsina agency wafanyao na baleni sukusu henda makana madina hizo wajuri wana ukarende hama kareto wajuri wana ukarende hama makareto kwa tina ajansi, hizo ajansi kaziti wala siri kuenda makana madina wala andro watuwa kwa fanyilwa ni ajansi wala siri so pasha makareto wanro wadungu henda hula hizo wajuri wana wora wasuli makana madina rapashia e makareto narujo pashe makareto ripashia e makareto yao riwasuli direkti watukufu wa kheri wa imani garende lia watiyo wadungu ambao kwa tina ajansi wawoza ndrabo kwa tina ajansi wala sito henda haruma makarito sito nja makarito ndo anruhangu wana pia renja haruma direct na renzatu naruwaswili buwatu kufuwa kheri wa imani wa jamali naruwaswili babano nujibi wa anruwa kenti wananza wadu nishili waniengao ilifuwa nishili wafu iyo ilifuwa niengao wa nishili rawanza ra kwa janza iyo kwa na ujwa wasiwera wa janishili nekawa siwu hawa juwa watas ilfo wa juwe fundi Djibril wa mbandin wafu yosef rawse pavadam nijibu wananza wa unanza wa nishile waniengao ilfo wa nishile wafu rawanza rakwajanza ilfo wa nishile wajwa hundeya sha ilfo wa nishile watonlihidza be ilfo wa nishile iyo pisansi spesiali mkude yanika iyo mkude yanika ipisansi iyo ilfo wanishili watu nilihidza wanide be ilfo kwa na ushinda wasiwuhe batinaka wanishili memu wasiwuha weju habo tasa ilfo wanuzis yefundi Djibril wa mende watu ndi Djibril wa mbaje ilfo wanishili yo pisans miyazi mungu dewa niko mndo hanikayo hate madu ilfo wanishili rawanza rakwa janza fundi narenza chubu watu kufu fundi lewonga mrongo one person leo nga mrongo am person leo kabatiza uri ya mwana ulilo leo nga mrongo am person mimi haizo nga mchu harimwe puwe ni merokati kaundi ulene tuisilu chatikanza ni mwambieni ukana
uwanruwa hatu wajuka ndo umra December. Na wafanyi muhimu wanjulize, imana bidize ndongo zao zibezi fanyi wazebieza hao, wabezi wani kiwaranguda bahazi ketayari, itijojaika na problemu hamadu mwezi wa utu, watuka plus. Haizo, uwanruwa kuri fanyilia, ze plus ingizo. Zibuha kapata ta problemu ze plus ingizo, ngabo wenda le premier hata le 12 December. Ngabo plasi za helo e 20 hata le 30. Reze lete li makana madina, reze anvio, reze biye, zenongo pia ngabo ze plasi. Ya wala zima uweshiliane, rewafikiane wa dati nzima, haukami nzina ushinda ni keji horanzo mwando, hatomu iso wa homwezi. Ya wala zima uweshiliane, wanjuli zirangu maudu, wabeze wanjuli zo harumweni mero telefoni hangu, au ye WhatsAppu ya he 00961. 50 977 34 53. Wabeze wanjulize wanruha hatua huu mra wa December. Wabeze wanjulize raha zebie zejafanyo. Itijofanyiwa mraja ambaka tuhenda bausu kuwoka tina konje. Nga mrejezo tena. Tijua watsaha wabeze wani kontakte rishiliane arirenge dati nzima. Engarendole premier hata le 12 aungare ndo le 20 hata le 30 December yobaki emwa mimi ntina ushinda nende iko le premier nikenda mino wandu ndo zungula rimwa milima na uheya ngamjodona ze video ba ngamjuzi wono wandu watu wao wandu ndera samjona kunloda mino sina ushinda ba maka na madina bona jua kali ntina ushinda nikemino wandu le premier rizungulie milimani na uheya na makana madina nriditse na leve nikenda mina wandu tsena rizungula ta le 30 ntina ushinda yabo lazima rirenge nzima haizo ngatoni sami watu jua usiu na wawafikiane wabezi wanjulize riwafikiane rangali eri renge le premier hata le 12 auri renge le 20 hata le 30 ikaisari wafikiana ilize biyezi ufanyiwa basa kartumi hata December ije tujambilo kana riretar kabati wana karna ulinda November iwa garanzori lekeza basa ilize nrongozi ketayari karna ufanya ritena ukardo miti hata dernermia garanzo basa aizo tika wata hawanashu hatu walo Paris, walo Marseille, walo Lyon, walo Bordeaux wale kaungwa joka henda harima umra wa December iliri wafikiane ranguma udu wanijulize na kabula ilize biyezi nga danzozi fanyiwa na kabula baha iliri shuazise eri rengele premier hata le 12 auri rengele 20 hata le 30 wajoka wenjiri wafikiane de le 20 nga buplasi le 20 hata le 30 nga buplasi heidi idadiranza wu kabati problemu rezelete eli rezebie kabata tamushkili nga buplasi nane le premier hata le 12 nga buplasi haizo nari wafikiane nzimavo riwafikiane insha Allahu ta'ala. Watukufu Islamu wende mna mesaji na kahanza ni mwishelezi zo wa mwisheleye watujoha usi ukabofu ya bo narutofanya le premier hata le 12 nelega atina ushinda nikema ka na madina mwezi wakamili jumoto zungulia naruwafikiane renge dati nzimavo insha Allahu ta'ala ilirifanya za barabasi nga mjo harimwa edwesie treno fundi weza nga mjo harimwa edwesie treno mbononro sawa fikiana wala wanelewa watujambaka fundi rendele premier kajariwa na ulevea kwa fikiane ilirendi wakatujima sonsipi ili nijovumwa ni wabaliendro watembeye umahala wajibi wafangeza ibada rejibiwe riruhe sanzima shansi na ushinda nendele premier hata le 12 nendele v hata le 30 tina ushinda ni mwanadamu haizo na wani kontakte na nzima udu wa onro hatu watuka hen ili riwafikiane renge idati nzima avo insha Allah utani watukufu wa Islamu nga mjuharimu wa dosyo nimero trelu dezako umra neheji neze polomiki za huwa nduwa babu hao Facebook na jao Mofu beza uri nike dosi, nga mjo harumwa babu hao Facebook wa umra neheji na izu. Habanda mjo harumwa dosi ya lu. Haunjo harumwa dosi ya luru na beba ni ubofundi yungwa mboje leo. Mtulie bata mamu. Sha, hadanimo wanruwa hangu wa erdaras. Kat personi. Wa manipile wa. Wawa hatu, ya zenyo haka jalata. Mofu, amtendele hana itajo harumwa dosi ya luru ni nemi. Wanruwa hatu erdaras watimu kat person kat wa ha Facebook wa kaubabu re mwana mshe ulo turo re mwana mshe ulo da kubi ni re mwana mshe ulo mlimo jire tijido
wandu wane wa heya Facebook wakaurongo wandu wa erdaras wa manipilewa wanashe wane narabe wandu wane wakaurongo wa manipilewa mimi fundi Djibrilu miti wasami homo nene ngenjo harumwe presye luro mchadezo za wano waka mimi ti wasami of mtina mbarankini mina oti wasami ya zenyo haka jalati ya zenyo haka jalati akarna ujwari late mwana kamraza mwana ngemu imruka jula te mwana ya zaya. Haizo mimi ti wasani. Haina mruwa erdara sama ni pileo. Yende ya mbengu rimenyo. Kukona ushinda wa rimenyo. Kuna ushinda wa dekuraj. Kuna ushinda wa zi erdarasa. Kuna ushinda. Shamri ya mani pileo. O wanruwane wa mani pileo. Minga wabu kamiti wasani. Homo nenye ntina mbarangu inyangumi na wala. Sati wasani hisa mpursa. Wawana hatu. Wanru hatu. Wadadadadu. Wanru erdarasa. Sati wasami. Ntina ba mushkile. Ya zenyo haka jalata. Karna ujwari late. Wahatu. Rekaye mui. Rekaye muema. Sabuye wahatu. Karja walata. Ri wasami. Ntina mbaindi. Kabati mushkile. Yude na kanzana. Shia. Ili avane jati. Bufukuja. Yere deselur. Taba mjo. Yere deblokaji imedia. Taba mjo. Ngawo deblokaji imedia. Deblokaji imedia. Taba mjo. Avane jati deselur. Taba mjo. Shau wanru waka umanipilo wanru. Wawabehe Facebook wende wame ngwaride yao. Wandu waka umanipilo wandu. Waka umanipilo wandu wambina mjimrongo we Facebook wanu mpwe fundi jisheo na wakwa na ushinda. Waka umanipile wawaheze Facebook ili wadobabu haribala ngwariposhe. Lutoka wawo. Na mtuli. Je. Narto udiba nzima bae. Shenzima hiyo. Ngejoka ubuna tao. Bof, bas. Wow. Sindo ando yirde raso manipuleo. Ando yirde raso manipuleo. Kosari wa sami, katina moshke. Sho waka wa manipule. Wawaheze Facebook wame waride ya. Ngojue kamrungi harumwa boxingu wano. Mdure mwa hapa suko uswa resiste. Vala koza, ha resiste. Le dito li pasulo, ha resiste. Mwarre mwa hunu ha resiste. Mwarre mwa humi mbani, ha resiste. Shango tsa hure menzima basi. Yohambwa kawo. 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 Ngojo karimwe boxingo wanao. Na mwishetu na mwabia wane nubwa tukufu. Rahane janjo arimwe dosi eluru. Wako manipilo wanruwa. Wawaheze Facebook wadori dea. Uksimu bila. Gani mlavyo ni hamnyezi mungu. Ngojo hundea. Wafage piso dimonsindi ili nraru nentanu kume jana. Mamjore manzima bae. Ngejo ka ubuna tsahu. Kao. Bof. Ngamjore di manzima bae. Eh. Ngamjore di manzima bae. Sina udiba mbili wakalanda. Moja tu. Ngejo ka ubuna tsahu. Wawo. Oka tukari mwenu rasa mihiraha. Ongar dure manzi marangu. Oka tsohari mwanu. Wanu rasami hindu wahatu. Shawawo. Ngar dure manzi ima. Shakarna ure manti enti ya u. Feblese. Wongwa duri rema. Episodi mwantimbi ilinraru nentanu kumata jana. Warireme. Waheze dunia warindeye. Waheze dunia wambi. Sebo. Singar doshinda resisto hari mwaye. Umahala nrawa na webbox. Sikadoshi na resiste, wakasisi rizwe ya. Matoshi na resiste. Narju remwa, sebo, arju resiste. Rili hizwa, arju resiste. Remwa banu ripasula le zito. Tujuru nga sarume box, arju resiste. Ritso remwa ye mimba, tujuru kruaji fundi juha, rijuwe. Uremwa yo jawo, tujuru kruaji. Singa arju remwa hata, remwa hata, remwa hata, arju remwa, arju remwa. De, abongara ngalova tuenzi marjoka urema. Sheya hatu, yonge juka kau. Bofu gani mlawe yoy. Ngejo kakao. Karna ure mambili. Karna ure mandaru. Nzima bas. Ngejo kawubuna tahu. Yendi. Yesanga. Mrati tefiju. Namtulie mdolinda zi habari. Namtulie makini mdolinda. Usuku njoka ure manzima bas. Shane remenzima. Mrati nlaumu. Bofu. Mrati nlaumu. Fundi. Ngani mwambiyoni. Usuku njoka ure manzima. Waka umanipilo waheze Facebook wa rede. Watike mrumda ze banuha nlaumu. Watike mrumbada banuha nlaumu. Watike mwana mshe banuha jallaumu. Watike mramba bofundi. Osukunjoka udiba nzima basi.
amjodi manzima ba ngejo kakao ye machi fini bof ye machi ngejo hi sakenda henda round DC wala round 2 wala round 4 round nzima basi nchurema ngejo kakao simwambia nizo na mtodoli na mwono usiku mimi njoka urema ye nzima na mtulie mdono usiku njoka urema ye nzima na mwoneri doremwa na mdona reremwa dwe na mdona reremwa trwa na mdona zepizodi reremwa na mtodoremwa fundiwe mdu wa kurwaji na mtodoremwa rirema rirema 1, 2, 3, 4 bafori sangalia tu rema kurwaji kurwaji resilinda ye kawe hatunjoka hirema iyo lazima nga mjo hirema Buf, na wakejua, na wakemfua, watike mrumzaza nlaumu, watike mrumbaba hanlaumu, watike mruwa mjifulani hanlaumu. Nga mrejezo wana, watike mruwa mjifulani hanlaumu wana. Fundi, nga mrepete wana, watike mruwa mjifulani hajaba nlaumu, watike mruwa fami fulani hajaba nlaumu. Watike mrumzaza umbaba hajaba nlaumu. Nga mjodiba nzima basi. Nenzima yongeju kakao. Wallahi la azim. Banutida zanga mreseve. Nangalobo hanu njoka urema. Nitimize machi. Watukufu wa isilamu wa imani wa baraka. Na mlinde mjemduanga losu kunjoka urema ukanti na ula. Mito jivuri za nreme nzima. Nga mjoguwa na usikuwa zepizodizo. Ngazi jo lati wakao. Yondo usiku mjoka udoka fundi Djibrilu. Ye urema zinjisha ye rema nzima. Yabo yotimu. Ubu natahu. Na mlinde banga mwangalobo hanu mjoka urema mimi. Watukufunga mjo oharimwa ye zehabashi. Na mjo harimwa ye dosye numero 4 nitimisi. Mjo harimwa dosye numero 4 nitimisi. Da hivi. Duwanduwa hatu watu henda uheji na umunda. Yungo uangabibu fundi. Tami nga mjua basa. Efundi ngo fanyo. Nga mrengo disizi ya basa. Wanduwa hatu watu henda uheji na umunda. Umu hauna. Wanduwa tingori dea funda hibi. Fundia mwizi. Fundia skoro. Ya skoro. Ani. E skoro. Arabo kwa jokoro de koro ashi. E skoro. E skoro. Arabo. Yani. Vanu. Iline yabe edesie yu nabasa. Na mwishie. Kena ukiri. Shofera ubaloga. Ubaloma pasanje. Heini usiku. Watike usiku. Yajofa nyaksida. Honzi ya. Izo nrabu. Ani muzi sonikola nrabu. Keto kiri mtu shofera. Asivida watu. Kila siku pasanje. Alafuka batu usiku. Wajofa nyaksida. Honzi ya. Uletidaika. Mimi chibudiru, miti daika. Bufu, miti daika. Kani mimi mkubali, mimi wanadamu. Mina error. Bufu, mimi wanadamu, mina error. Miti daika. Kina ukiri ni keshofera. Nidobala wanru, moroni wenda mbajini na washili. Enu siku. Ike kabatu usiku wadufa ni hankisida. Yo kina ukiri. Miti daika. Lazimanga busu kule gara mjuli rema na upando. Eyabu wa zefami, waloho garini, wajoo hafezi buku wandeye ukami katili. Ukatendeti wa uwa. Na henu sukunga mwabaliyo. Henu sukunga mbalo wana hao. Henu sukunga mbalo ye makilia wa hao. Kenu kirini keshofera. Kuzalo hata nife. Ntiparufa ya kisida. Yo zonrabo. Kenu kiri. Shofera watu ja usikuwa fanya kisida. Eyawe mabiri yangu wa juha Facebook wa deye shofera. Ukaye katili hawa wandu. Kwa henu sukunguri balori wa suili. Leo ija. Zemungu leofati. Leo ija. Kina ukiri ni kesho ni baliyemeli hubarini watika usiku rjopari sa maluja lazima gabo suku wajoka maluja bahari kembire ni rautabi gabo suku njoka njimo suku ndi kendi kina ukiri ni baliye wanurenda maka na madina haini wakati ranguma hana maa watika usiku rambilo wakabati plasika rjenda yo kina ukiri Tarele wenro ngeni jo jarumwe deseluru. Iyo kena ukiri. Ya wakabati mnujoka ujambe kaba we mwizi uhibi. Ikaba mnujoka udekuraja. Mimi. Jame. Vanwe kamurenda wa hibi ya mape sao hao. Shabanu sihenda. Inuke jakiri kwa jaumiwa.
wende yodi namna kina ukiri nsobobala wanrenda maka haini mwezi haina mezi ikekabati wakati wajombi lo karjenda bali ile ngamba haromwana henu siku abosuku njuhu se mwana ni mwanadamu mitsidayika yotrejuka hunte kuraje ni ubala wanrenda abosuku ngarkarna henda wajombi lo kabati place kamchu henda hauli wakamjani kwa se visa hauli wose visa zijasha kabati place hauleo o wakufanya kwa jahunda plasi. Yuse normal. Kwa kujahiba. Wala tumuitu wala tindina kujahiba. Sha. Lazima wani baloma biria waka usiku le gari. Nifanya kisida. Lazima wana baharamwana waka usiku. Ya mwana shinde yawe. Lazima wani ufanyo msafara. Waka usiku msafara utikiri. Banumru kende makabange na mapesa. Nga walona miliari wajuanza wende no kwa jenda. Mrenda maka ikamungwa kusudia mungu. Iyo ndio wasabidi welewera. Ngeni jwaramwe desilo. Mrukende maka bange na mapesa. Mrenda maka ikamungwa kusudia mungu. Indonesi. Omrunge na malino kende maka. Mpaka wanu wafanya trajesori. Indonesi. Au kangwa uwenji. Uwarabu ni misuiri. Uwaina mrekatu ambangu ndo hejia hende barige na mapesa. Iyo. Egypti uzisa Egypti ngojwa mbili. Iyo kaina mruanzo ende heji. Yekatso henda barenge na mapesa, yu andu fanya trajesore. Okango wenji, mru fanya trajesore, yu kubaliwa yende. Mru kende heji, barenge na mali, yende problem, yanzo wasa wanduwelewe. Mru kende umra, bange na mapesa, ikade kendu yeduna ujoka wende. Yu mru hende kamungu wakusudia mru. Mru hende kamungu wakusudia mru kuhusiku uja. Hene mru kono usiku mungu ya mkusudia. Lazima mru yelewe, do usiku mungu ya kusuda mru. Shayu mru katso henda barenge na mali. Hayo tsikanza neleze po hiyo elini jarumwe po eluru ya he izo njoka ufanya bana basa de tesye luru njoka itwa bana basa tsikanza neleze yoka mimi mi mwanadamu ranzi minjaba midaika miti Djibril daika mi Djibril mwanadamu je suis pas Djibril ange yakabanga kwa fikiro wabo isho Djibril kwa fikiro wondo la daika wona na hiti dami silia deja ki ekuti Djibril Djibril son passé que moi le ange c'est pas moi le ange. Je suis Djibril humain. Djibril humain. Mi Djibril mwanadam. Mufanya njema. Mufanya ambi. Mufanya makosa. Mufanya njema. Tina ujua ndobala wanu henda makana madina haini wakati. Ikeka wana uja wakati ikeka rende. Se normal. Se normal. Badi rende zinji. Inuka rijani kwa ze visa. Yode namna. Badi rende zinji. Inuka rijakunda ze plus. Se normal. La vie c'est comme ça. Hayuzo tsikanza na mbiyo wanu. Wafikiria ukabanu abo yabo basi latija. Yende namna sonte pia. Mimi ndi responsable tirenge zomani. Tirenge garantie. Ngamtowoze dekre banu basi. Mimi ndi zomani. Haina zijohuja mimi ure mimi kado miti zomani na fenya. Miti zomani na muhara. Mikado ra urwaya. Mimi urwaya mimi. Haina mri atsuhendo umra. Mende zoma na mimi. Abo kumbuka na ujua pare mru kabala. Tikati rumu mru ni akendare nge dwesia ya iwe. Abo we tibwe masha hitu. Zabarindi mrumeka yu uluwaya. Mimi mikadora uruwaya zoma na. Ili njane dwesia uruwa basa. Mikadora uruwaya. Ikati bala wanruwende maka na madina. Wakoza mende zoma na. Yejo tawa maka. Jesu lo responsable. Sina utawe zoma na hangu. Miti dekina. Mrani kwa uministri, shaka tukubali ze responsable za haya. Ye hazi katu henda, shambu katukubali. Sepa mwa. Sinauni kwa uministri, alafuzi hazi angu katu henda, nambia abu nitina 40. Amjo kubali responsable. Midi kwa mani. Ikatiba la wanruwe ndemaka, haina zijuhunda mru. E delegasyo yangu, midi kwa mani. Jisu responsable. Shakuna ujupare mru yaru maende renge dosi yaho ya iwehe. Udomo mbio kabala wende wajwa renge dosi yangu. Tuwa sutuwe malagi la tete. Ye wohindi. Nini de zamana ni pare nje uparisa linda uni parisa ni de zamana siansu ibe mi de zamana hato hatwanza wala uliye kwa jadi parisa yewa mitirenga zamana ikatsirumu mrulo marisa ukaenda renge dosie fulani uibehe mahala utende kupare mri ya ruma abonzo tuye malade la tete usilamba ndrumeka yuloya ndrumeka yuloya ndrumeka yuloya. Na mwishi yandu ateshikumori, ateshikwa, nrume kayuluaya, mtu umveleha, edanrengembe mbila ujema,
wala haruma ilan rume kutina rusa umde wala rume wodo shoka miti rumwa